Msaada huu tumeutoa jeshi la polisi kutoka katika mtandao wa wanawake walioko jeshi la polisi, hasa ni kwa ajili ya kuwasaidia waathirika wa mafuriko yaliyotokea katika wilaya Hanang mkoa wa Manyara. Kama mnavyoona ni vitu mbalimbali ambavyo tumetoa ambavyo vina thamani ya takribani milioni 17. Vifaa hivi au vitu hivi ambavyo ni sabuni, mafuta na vitu vingine pamoja na madaftari kwa ajili ya wanafunzi ni kiasi tu ambacho tumeona jeshi la polisi unaweza sisi tukajitolea. Kikubwa tu tuombe na wananchi wengine, bado tunawiwa kuwasaidia wananchi waliopata maafa haya, kwa sababu maafa ni jambo ambalo linatokea bila kutarajiwa. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunaomba tu wazipokee vitu hivi na tutaendelea vile vile kuangalia hali inavyokwenda na tutaweza kutoa misaada zaidi. Nashukuru sana jeshi la polisi na hasa mtandao wa polisi wanawake. Kwa msaada huu ambao umetupatia, ni kweli kwamba kule Hanang kumetokea mafuriko mabaya sana, maporomoko ya matope. Mji ule ulifunikwa na matope na watu wengi wamepoteza maisha. Lakini tunashukuru sana, toka siku ya kwanza jeshi la polisi tuko nao, sio tu kwa ulinzi lakini vile vile kutupatia kazi, kusaidia sehemu mbalimbali ambapo tunafahamu. Na leo jeshi la polisi imeamua kutoa msaada huu mkubwa sana. Na kwa kweli kwa namna pekee kabisa ni washukuru kwa kukumbuka vitu kama chakula cha watoto, madaftari. Kuna uhitaji mkubwa sana. Tunao watoto pale ambao wamepoteza kila kitu na wanahitaji bado kukua kama watoto. Wanahitaji kusoma, wanahitaji kucheza, wanahitaji kula chakula bora. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana. Familia ambazo ziko pale watakapopata msaada huu watafurahi sana. Na niwahakikishie kwamba msaada huu utafikia walengwa kwa kila item ambayo imetolewa. Uhitaji bado ni mkubwa. Mtakapokuwa mnapita pita huko, vifaa vya shule hivi nimefurahi sana kuviona. Kwa sababu naamini kwamba shule zafunguliwa hivi karibuni, wale watoto watapata madaftari, watapata kalamu, watapata vitabu. Lakini vile tunahitaji uniform za watoto, kwa naamini kwamba pia watapata hizi. Lakini kuna watu ni kweli kwamba wapoteza nguo, hawana mavazi. Na niseme hapa kwamba hasa wanaume, mavazi mengi ambayo yanatolewa yana wanapata wanawake na watoto, ambao ni jambo jema sana. Lakini pia wanaume ambao wako pale hawana mavazi, ambao hasa ambao katika makambi. Kwa hiyo tukizipatikana pia nguo kwa ajili ya wale wakina baba walioko pale ni jambo jema. Kwa hiyo hii msaada huu utafika kule. Niwashukuru sana tena na niwaombe kwamba huu usiwe mwisho. Tuendelee kuwasaidia na hata itakapotokea tena, kwa sababu maafa hatuwezi kutabiri kwamba leo mlima utaporomoka. Lakini basi itakapotokea tena tuendelee kushikana mkono hivi hivi ili tuonyeshe umoja wetu. Nchi yetu imeweza kumanage jambo hili vizuri kabisa. Kila kitu kimeenda vizuri kabisa na ninaamini kwamba uwezo huu unaweza kuwasaidia hata nchi zingine wanaopata changamoto kama hizi. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwatakie kila laheri. Mwenyezi Mungu asiwapungukie popote mlipotoa, Mwenyezi Mungu aweze kurudishia. Nawashukuru sana, karibuni sana ofisi ya Waziri Mkuu Sera, Bunge na Uratibu. Tuliona kwamba tutoe mchango wetu kwa waathirika ambao wamekutwa na maafa hayo. Na ni msaada kidogo kupitia mtandao wa polisi, jeshi la polisi tunatoa vitu vyenye thamani ya shilingi milioni 17.7 ikijumuisha mashuka, maji, vyakula, lakini na mavazi mbalimbali, sabuni. Tukiamini pia watoto wetu waliokuwa wanaishi maeneo hayo wamepata madhara, basi tumeweka na madaftari, kalamu na penseli kwa ajili ya kuwawezesha kuendelea kusoma. Tunaomba tukabidhi vifaa hivi sasa, na baada ya makabidhiano haya vifaa hivi basi vitaelekezwa kama ambavyo utatuelekeza kule Manyara ili viweze kuwafikia walengwa.